maana yake nini? Moto ni maumivu, maji ni majaribu. Mungu anasema atakuwa pamoja na wewe, hautateketea wala kukaribishwa. Moto yako, sijui kinachokuumiza, lakini Mungu amenituma kwako nikutie moyo ya kwamba bado unayo nafasi. Pambana, inawezekana. Inawezekana kumiliki biashara yako, inawezekana kumiliki nyumba yako, gari lako, chochote chako, na ukafurahi. Tumaini Mungu, kama Mungu aliwasaidia wale, usaidia na wewe. Hawezi kukuacha, hata upite kwenye moto na maji mengi. Mungu anawatumia watumishi wake kukubariki, kukusaidia, kukufungua, kupata maarifa, kukutia moyo. Imani yako tu yenye uwezo wa kuvuta chochote kutoka kwa Mungu kupitia watumishi wake. Usivunjike moyo, usikate tamaa. Siku ya kicheko chako inakujia. Usivunjike moyo. Unaowaona wamefanikiwa, hawakuzaliwa na mafanikio. Walipitia machungu, maumivu, kejeli, waliumizwa na walishindwa. Si mara moja, si mara mbili, si mara tatu. Hawakukata tamaa na kusii. Usikate tamaa, siku yako inakuja. Siku moja utashuhudia. Naitwa Edson Mwasabwite, mbachi wa nyimbo za Injili. Uwezi kukuacha, uwezi kukuacha, uyupo pamoja. Amen. Mwasabwite Music.